السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. leo tupo katika viwanja vya taalimu hapa Mwananyamala, na leo ndo siku ambayo Shamsia Kinyago pamoja na Manazil Atkiyai kutoka Dodoma wanakaa. Mimi na wewe tuungane katika siku ya leo katika kuangalia jambo hili litashaje. Pia tunashukuru kufika hapa, tumedhaminiwa na wadhamini mbalimbali akiwepo Omodo Beipoa, lakini pia Nuru Swabilina kutoka Chamanzi, pia na Muhajirina kutoka Tabata. Mimi na wewe na mwingine tuungane katika siku nyingine inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama nilivyosema, tuko katika viwanja vya taalimu Mwananyamala, ambako leo kuna jamvi la maagano baina ya Shamsia Kinyago pamoja na Manazil Atkiyai, na nipo na mmoja wa viongozi wa Manazil Atkiyai. Kwanza atajitambulisha, na baada ya hapo tutamuuliza mawili matatu kuhusiana na masala haya ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu, karibu, kwanza ujitambulishe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Ustadhi Mahadhi Huseini Yuma El Maarufu wa Tumbo. Ya, huo ndio utambulisho wangu, lakini kama ambavyo umesema ndugu mtangazaji, ni kiongozi mwandamizi wa taasisi ya Manazil Atkiyai Islamic Society ya pale jijini Dodoma Bahirodi. Mwalimu, nashukuru kwa kujitambulisha, naamini watu wameweza kufahamu. Tunataka kufahamu katika viwanja hivi umekuja na umefika na umekutana na Shamsia Kinyago katika maagano haya. Ulijisikiaje katika kusikia taarifa kwa unakaa maagano na Shamsia Kinyago, na vipi ulivyojiandaa? Kimsingi kwamba nilipokea vizuri kwa sababu Shamsia ni moja ya madrasa zinazofanya vizuri katika tasnia ya madufu. Kwa hivyo unapopewa challenge ukutana na madrasa ambayo iko vizuri, unaipokea kama ni changamoto kwa ajili ya kuangalia ubora wako na kiwango chako. Kwa hiyo nilipokea vizuri, lakini pia Shamsia ni katika madrasa zenye nidhamu nzuri. Ukiangalia hapa tangu tumeanza jambo mpaka hapa tulipofika, kimsingi hakuna jambo lolote bali lilotokea la kuvunja nidhamu au la kuonyesha sharia namna yoyote. Tumesikia kwa katika mji wa Dodoma, ili mtu afanye shughuli ionekane kuwa ni shughuli nzuri, lazima Manazili wawe ndio wafanyaje hiyo shughuli. Hii swala lipoje? Sina uhakika sana na hilo kama ni kweli kama ambavyo unaeleza, kwa sababu Dodoma kuna madarasa nyingi na kila mmoja anafanya kwa namna yake. Kwa hiyo kila mtu ana wadau na mashabiki wake ambao anaamini kwamba nikiita madrasa fulani itafanya jambo langu vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa Manazil nikisemea darasa langu, wapo ambao wanapenda kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo wao hawaoni kwamba majambo yao yanakamilika bila kuwapata Manazil. Labda nataka kufahamu, kwa kuwa wewe ni mzoefu katika jiji la Dar es Salaam na madrasa nyingi unazifahamu, unapendelea kwa mwakani adha atapojaliwa zima na uhai utakapokuja, Manazil Atkiyai ayekuwe na nani katika siku ya maagano? Mimi sio mzoefu tu Dar es Salaam. Mimi Dar es Salaam kwetu ndo nimezaliwa, hapa kwetu Mbagala. Nilizaliwa Tandika, nikasoma madrasa Timanara. Mwaka 2003 tukaanzisha madrasa yetu Manazil Tandika pale. Kwa hiyo Dar es Salaam mimi kwetu mwenyeji wa Mbagala rangi tatu. Kimsingi kwamba sisi wageni tunakuja hapa, kuna wenyeji wetu, wao ndio wenye hiari ya kuona kwamba nani anastahili kukaribisha au kuaga wageni wetu. Kwa hiyo sisi kanuni yetu Manazil Dodoma ni kwamba yoyote atakayeletwa, sisi tuko tayari kufanya naye shughuli, madhali tu atazingatia misingi ya nidhamu na kulindiana heshima, kwa sababu hicho ndio kitu kikubwa. Dufu zisitufikishe katika mlengo wa kuvunjiana heshima, kutengeneza magomvi, kuvunjiana nidhamu. Kwa madrasa za namna hiyo kiukweli tunakuwa hatuko tayari, lakini madrasa yoyote ya kiwango chochote sisi huwa tunakubali kukaa nayo. Faraja Yangu TV imeweza kuingia mikataba na baadhi ya madrasa. Lakini baada ya kuingia mkataba na Sufa Tunabawi Al-Karima, kuna maneno mengi ambayo watu wameyazungumza kuhusiana na hii mikataba. Wewe
ulivyopata taarifa hizi ulijisikiaje au umeelewaje hii mikataba kwa kwewe kwa mtazamo wako? Binafsi mimi ni mtu ambaye mdau mkubwa sana wa media. Hii taarifa kiukweli nilipokea katika hali ya faraja kubwa sana, kwa sababu mimi nipo karibu na vijana wengi ambao wanaendesha hizo online TV. Mfano Surato wale, Faraja Yangu, Winners Media, Mimbar TV, Samiu Online na nyingine nyingi. Nimekuwa nikishirikiana nao vizuri, nikifanya nao mambo mbalimbali, kushauriana hivi na vile. Kwa hiyo niliposikia jambo hili la Faraja Yangu na Swifa, kiukweli binafsi nilipokea vizuri, kwa sababu naona ni katika hatua ambazo natamani siku moja media zetu zifike. Ni ndoto ambayo mimi binafsi naiota kila siku, kwamba ifike hatua hizi media ziendeshwe kwa faida, kwa faida ya dini yenyewe, lakini pia kwa faida ya hawa wanaosimamia hivi vyombo, na wao wanufaike. Kwa hiyo nadhani waliofanya hichi kitu kuna sehemu wameangalia, na naamini inshallah Mwenyezi Mungu atawafikisha. Kitu kikubwa ni kuzingatia weledi, kwamba hivi vitu vinafanyika kitaalamu, tusifanye kienyeji, kwa sababu Uislamu ni dini ya kujua. Kama tunafanya kitu basi tufanye kweli, tusifanye kwa kubahatisha. Mwalimu, wewe ni mzoefu katika tasnia, umeweza kuizungumzia Manara ya miaka hiyo ya zamani. Sasa unawaambiaje wa vijana wa sasa hivi kuhusiana na hii tasnia yetu ya dufu, namna inavyokwenda, au maringo yako unataka nini kifanyike, wapi ifike? Mimi jibu langu haliko mbali sana na majibu yangu ambayo nimekuwa nikiyatoa katika interviews mbalimbali, kwamba ili dufu hili lina asili yake. Sawa sawa. Kuna ambapo lilitoka mpaka sisi tumekuja kulikuta hapa lilipo. Lakini pia kuna ambapo linaelekea. Kwa hiyo sisi ambao tupo sasa hivi tunatakiwa tuangalie dufu tumetoka nalo wapi. Lakini mimi naamini, binafsi naamini, hapa ambapo dufu lilipo, sisi watu wa dufu hatutakiwi kutoka kwenda mbele zaidi. Yaani ninachoamini mimi kama mahadhi, kuna vitu vikubwa sana tulivifanya nyuma vya msingi na vya muhimu sana vizuri. Tukija na fikra za kutaka kwenda mbele kwa nguvu, tunaenda kuharibu. Tunatakiwa tuangalie nyuma tulikuwa tunafanyaje. Alafu tuangalie sasa hivi tuko wapi. Yaani kule wanasema kuchamba kwingi, nadhani mwenyewe unajua inamalizikia vipi wewe usemi. Kwa hivyo tuangalie namna bora ya kuboresha baadhi ya vitu, lakini tusisahau tulipotoka. Dufu lipo pazuri, lilipotoka pazuri. Hilo tunapoelekea hakuna mwelekeo mzuri sana. Unawashauri nini sasa vijana wa kileo kuhusiana na hii taaluma ya dufu? Mimi kikubwa ambacho napenda kushauri, tupende kujifunza. Hiyo ndo ilmu. Asili ya ilmu ni kujifunza. Anasema wa fauka kulli dhi ilmin alim. Kila unemuona mjuzi wa jambo, basi yupo mjuzi zaidi yake. Kwa hivyo sote sisi, hakuna ambaye ana makamilifu, wala hakuna ambaye anajua kapitiliza kapindukia. Kwa hiyo kila siku maisha yetu si binadamu ni ya ilmu, kujifunza. Kwa hiyo wa sasa hivi, wa zamani na wanaokuja, tuangalie kipi kizuri tuchukue, kibaya tukiache. Naam. Asante. Nilikuwa na mwalimu wa Manazili ATKI ya Dodoma. Inshallah mengi yamezungumzwa, lakini kwa muda kwa kuwa hautoshi kwa leo tuji hapa, lakini pia tuwashukuru sana wadhamini wetu Sifatu Nabawi al-Karima kutuwezesha Faraja Yangu kuweza kufika katika maeneo kama haya, lakini pia Omodo Bepoa, muuzaji wa simu za aina mbalimbali, naye ametuwezesha sisi kufika hapa, bila kumsahau Nuru Swabilina kutoka Chamanzi, lakini pia Muhajirina Madrasa kutoka Tabata. Basi mimi na wewe tusiache kufuatilia Faraja Yangu TV katika masiku mbalimbali. Tuhakika tumekuja na mambo mapya kabisa ndani ya mwaka huu 2024. Wabillahi tawfik. Waza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.